Makala hii kumuhusu fundi wa mpira, fundi ambaye ameandika historia katika klabu ya Msimbazi. Historia itakayokumbukwa vizazi na vizazi. Si mwingine, wao wanamuita Mwamba wa Lusaka, Mwamba kweli kweli. Majina yake kamili ni Clautos Chota Chama. Alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1991. Ana umri wa miaka 31. Alizaliwa huko Mansa nchini Zambia. Kazi yake kubwa ni mwanasoka. Hana kingine anachokijua zaidi ya kuupaka mpira marashi, kuelekeza wapi uende na mpira ukakubali kwenda. Katika kazi yake anajulikana kwa umaarufu wake wa kufunga magoli ya ghadhabu, magoli ya kutesa golikipa, ya kutesa mabeki na kuzitesa nyavu. Pia uwezo wake mkubwa wa kuchezesha, uongozi wake uwanjani, upigaji penati wake na ushirikiano na wachezaji wenzake. Ni mara chache utamwona Chama akigombana na wachezaji wenzake au akigombana na wachezaji wa timu pinzani anapokuwa uwanjani. Hii ndio sifa yake ya kipekee inayomfanya aweze kumweka kwenye michezo mingi bila kupata kadi za njano ama ile nyekundu kabisa, yani umeme. Historia yake ya soka ilianza kuandikwa rasmi mwaka 2016 pale alipochezea Zesco United na kufanikiwa kuipeleka mpaka nusu fainali ya CAF Champions League. Hayo yakawa mafanikio makubwa zaidi kwake. Baada ya hapo ilichukua mwaka mmoja tu, yani 2017, klabu ya Al Ittihad kutoka Misri ikakiona kipaji chake, ikamsainisha mkataba wa miaka 3. Lakini ilipofika Februari 2017, Clautos Chota Chama aliamua kuondoka kwenye klabu hiyo bila kucheza mchezo wowote ule, na alirudi kwao Zambia na kusaini katika klabu ya Lusaka Dynamos kwa mwaka 2017 mpaka 2018. Baada ya Lusaka Dynamos mwaka 2018, klabu ya Simba ilimuona, ikampa mkataba, akaichezea mechi 70 na kufunga magoli 25. Na ilipofika mwaka 2021, klabu ya RS Berkane kutoka nchini Morocco nayo ikamwona, ikamsajili Clautos Chota Chama. Kule hakuwa na msimu mzuri sana, alicheza kidogo kisha akarudi Msimbazi mwaka huo huo 2022, ambapo hivi majuzi tu amefanikiwa kuwapeleka hatua ya robo fainali mara baada ya kipigo kizito cha goli 7-0 dhidi ya Oroya. Mbali na historia yake katika vilabu, Chama pia ameshaitwa katika timu ya taifa ya Zambia. Amefanikiwa kucheza michezo 30 na kufunga magoli 5. Mbali na hayo, Chama pia ni miongoni mwa mastaa nchini Tanzania ambao wanalipwa hela nyingi sana na klabu yake ya Msimbazi, huku ikitajwa kwamba dili jipya alilosaini na Simba linalomweka mpaka mwaka 2024 lina thamani ya dola za Kimarekani 1072 ambazo ni sawa na milioni 180 kwa pesa za Kitanzania, huku mshahara wake ukitajwa kuwa ni kati ya dola 6000 mpaka 9000, yani kuanzia milioni 15 mpaka milioni 21. Pia ni mzazi wa familia, ana watoto wawili wa kike pamoja na wa kiume. Miongoni kati ya mikasa iliyowahi kumkuta Clautos Chama ni kufiwa na mke wake, inachotajwa kuwa sababu ya kiwango chake kuporomoka hata wakati akitoka Barkani kurudi Msimbazi. Huyo ndio Clautos Chota Chama, mwamba kweli kweli, mwamba wa Lusaka. Bonyeza alama kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziweka.